Kuna watu mmewaweka kwenye maisha yenu ni kama miwa, ni watamu, mnawafurahia, mnawakumbatia, hamtaki kuachia sababu ya ule utamu walionao, lakini ndo wao unapokuwa umejisahau wanageuka, wanatupa sumu, wanatupa sumu, wanatupa sumu, wanatupa sumu. Unatafuta na feri wapi? Mbona siendi? Mbona sisogei? Mbona vitu vyangu vinalingi? Mbona mambo yangu yanaharibika? Kumbe kuna watu umewakumbatia. Hii ni Hallelujah TV. Hii ni Hallelujah TV. Tunapatikana kwenye Azam TV other channel. Inua Biblia yako. Sema, Bwana Yesu, say, Lord Jesus, naipenda Biblia. I love the Bible. Kwa kuwa inayo maneno ya For uzima it has the words of na life, kila ahadi ya and baraka every promise of iliyoandikwa katika kitabu that hiki is written in this ikatimie book juu yangu shall be fulfilled na upon maisha me yangu and my katika life. jina la Yesu In the Kristo. name of Jesus Christ. Yesu Kristo, Jesus Christ, uliye taa ya miguu that yangu, is the light to my uliye feet. uzima na nuru ya That kweli, is the life na and kusihi light. I plead, angazia shine maisha yangu mwaka huu, upon my life na this neno year, hili and this likafanyike word kuwa manukato should be made na in- likageuze na kubadili and maisha it should be- yangu it should turn katika my jina la life Baba in the name of na la the Father, Mwana Son, na la Roho and the Mtakatifu. Holy Spirit. Amen. Amen. Kuinuliwa na Being kuhamishwa uplifted and shifted kutoka kwenye asili. from nature. Leo tutaangalia sifa Today we look at the za kuingia characters mwaka au to kuingia enter the year, mwaka mwingine or to enter kupitia kwenye another hili year somo. through this message. Cha kwanza, ili ujue kwamba unahitaji First of all, that you maombi know ya that you need the kuinuliwa na prayers to kuhamishwa be kutoka kwenye uplifted and asili, shifted from nature. lazima ufuatilie mifumo ya You maisha must follow yako. up on the system of your Na life. je, una And sifa do you za have kuingia mwaka the mwingine? characters to Je, enter una into haja another ya year? kuinuliwa na kuhamishwa? Do you have the promise to be uplifted and Una shifted? sababu ya kuomba Mungu akuhamishe? Do you have a Una reason to sababu ya tell kuomba God Mungu to shift you, akuinue? to tell God to lift you up? Wakati nafuatilia na While kuchunguza I was maisha following yetu up and researching ya our wapendwa na lives Wakristo wengi, of a lot of beloved nikagundua ones, tunahama mwaka, I recognize we shift in the tunahama year, mazingira, we shift in the environment, tunahama maeneo, we shift from lakini places, bado fahamu zetu, but our fikra minds na akili zetu and na mioyo thoughts yetu and our hayami. hearts are not shifted. Ni hatari kubwa sana It is very dangerous mtu kama ameokoka for one that lakini is saved, hajahama but kwenye is maisha not ya shifted dunia. in the worldly life. Ni hatari kubwa sana It is great kuliita danger jina la Yesu to call Kristo, the name of lakini Jesus ndani Christ, yake, but nyuma within yake, it, bado jina la adui shetani still the ndio name of the enemy, the linalokutumikisha. devil, is the one that makes you sad. Ni hatari kubwa sana It is great kusema danger nimeoa, to say I've lakini married, hujahama but you've not kuhamia kwenye shifted ndoa, bado uko into kwenye maisha ya marriage, but ubachela. you're in the life of being Ni a hatari bachelor. kubwa It sana is great kusema danger nimesoma, to say I've lakini studied, bado hujahama but still maisha ya you've not kutokusoma. shifted in the life of Ni not hatari studying. kubwa It sana is great kusema danger nimepandishwa, to say niko that kwenye I've nafasi risen, na cheo I'm in chingine, another lakini position bado and unaishi status, kwenye maisha but yale you're yale ya still living nyuma. in the same life Ni of the hatari past. kubwa It sana is great kusema danger nimeingia to mwaka say I've mpya, gotten to lakini the new bado year, unaishi but maisha ya still miaka you're ya living in nyuma. the life of the years that are past. Leo Today, una haja ya kuhamishwa, there is a na reason to be utahamishwa kwa shifted, jina la and you'll be Yesu. shifted in the name of Nasema Jesus. utahamishwa kwa jina You'll la be Yesu Kristo shifted aliye in the hai. name of Jesus Christ that's alive. Haleluya. Hallelujah. Kwanza watu wengi wanasema A lot of wameanza people mwaka, say they've started the lakini year, ukiwachunguza but when you bado search hawajawahi kuanza mwaka they've not yet mpya. started the new Bado year. wako mwaka jana, They are still wengine in zaidi ya the mwaka past jana. year, and more than the past year. Hawajahamishwa, They've not shifted. hawajahamishwa. They are not shifted. Lakini pia But also, mara zote Mungu all anaachilia nafasi God kwetu releases the wanadamu, position to us as siku men, kwa siku, day by mwezi day, kwa mwezi month na by mwaka month, kwa mwaka, and year by kwa year, kusudi maalum, for a special hivyo purpose, kuendelea kuvumilia to go on to be ili patient, ufikie makusudi that yake. you reach His purpose. Lazima ukubali You mwaka must accept unapohama as na the wewe year shifts, uame. you shift. Amina. Amen. Na wewe uame. You must shift. Kama unasema nimeokoka, If you're saying I'm ama saved, kabisa na you vitu should vyako shift vyote completely with kwamba all your things umeokoka. that you are saved. Amina watu wa Mungu. Amen, people of God. Amina watu wa Mungu. Amen, people of Nini God. maana What's the asili meaning of ya kuingia mwaka the mpya? origin to enter the new Kwanza, year? hii inamaanisha This ni kuingia means katika baraka Is to enter into mpya blessings, new ambazo blessings, Mungu that God
amekuandalia au ameachilia katika mwaka mpya. Kuingia mwaka mpya maana yake ni kuingia katika baraka mpya, viwango vipya, hatua mpya, ufahamu mpya, mawazo mapya, mtazamo mpya katika nia za ndani na nje, katika huo mwaka ambao Mungu ameuachilia. Kuingia mwaka mpya ni kuwa na kitu kipya. Ndugu zangu, Biblia inaonyesha kabisa Yesu Kristo alienda kwenye shamba ambalo lilikuwa linatunza tini na mizabibu na kadhalika. Akamkuta mtu mtunza shamba ambaye ni mkulima, akamwambia, ninataka tini mwaka huu. Lakini ule mtini haukuwa na tini. Lakini yule mtunza shamba akamsihi Yesu Kristo kwamba ninakusihi usiukate wala kung'oa mti huu, ila upe mwaka huu tu, ni utunze, ni umwagilie, ni uweke mbolea. Utakapokuja mwakani ukakosa tunda, ndipo ukate. Mungu anataka mwaka huu, amekupa neema ya yale mambo uliyohangaika nayo miaka mitatu hajafanikiwa. Amekupa neema, miaka mingine hujazaa matunda, miaka mingine hauna cha kuonyesha. Mwaka huu Mungu ameniita purposely kabisa, nikutunze kwa upya, nikutengeneze kwa upya, nikumwagilie maji ya uzima kwa upya, nikufundishe neno ambalo ndo taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu kwa upya, ili mwaka huu uzae matunda, na matunda yako Yesu akirudi ayakute kwa ajili ya utukufu wake. Ngapi tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Kitabu kile cha Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9. Luka sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema, akanena mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini, ndiyo, umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Huyu anaongelewa Loringa huyu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, ndiyo, asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, mimi ndo mtunzaji wa shamba. Shamba ni kanisa. Nyinyi ndo matunda, ndo miti mmepandwa kwenye shamba la Mungu. Mimi ndo mkulima, ndo mtunzaji, ndo nakuongoza kiroho, ndo natakiwa kumuomba Yesu Kristo kwamba Mungu acha hawa watu mwaka huu wasaidie. Mwaka huu Mungu hawa watu wasiondoke hawajatimiza ndoto zao, tusife hatujatimiza maono yetu. Mungu tupe neema mwaka huu, tusaidie mwaka huu, tuinue mwaka huu, tubariki mwaka huu. Bless us this year. Mwaka huu, this year, ni maombi yangu, it's my prayer, Mungu aachilie kitu kipya kwako. Narudia tena, I repeat, mwaka huu, this year, ninamsihi Yesu, I plead to Jesus, asikuache. He shouldn't leave you. Miaka yote ambayo unatunda hata moja, ninamsihi Yesu mwaka huu, I plead to Jesus this year, akupe tunda la kuonyesha, akupe tunda la kuonyesha. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, ndiyo, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu. Miaka mitatu, kuna watu mmeanza vitu. There are people that have started. Miaka mitatu hamjamaliza. 3 years you haven't concluded. Kuna watu wameanza kutafuta kazi. Huu ni zaidi ya mwaka wa 3. This is more than the 3rd year. Kama una project yako yoyote ulioianza miaka mitatu haijamalizika, huu ni mwaka wako wa mwisho. Yesu ataimaliza. Yes, I tell you. Narudia tena. I repeat, kama kuna jambo lolote, if you have anything, umeliombea, you have prayed for miaka mitatu halijawahi kutokea, it has never happened. Iwe ni mtoto, iwe ni mali, iwe ni wokovu, whether it's salvation, iwe ni chochote, whether it's mwaka wa mitatu imeisha na uoni, 3 years have ended and you don't see, mwaka, this year, ndo mwaka wa mwisho. It is the last lazima matunda ya maombi yako yapatikane.
Kama uliwahi kutamani, if you once desired, Mungu akupe neema ya God kumjua to give you the zaidi. grace to know him more. Kama kuna dhambi If yoyote, there is anything, kama kuna udhaifu if there wowote is any ambao weakness unapambana nao, that you battle with, lakini ule udhaifu hauondoki, but that infirmity kile doesn't kitu go away, kinashindwa kukuacha, everything fails to unapambana leave nao, you, you battle kinakataa with it and kukuachia. it refuse to release Huu you. mwaka This year, Mungu anakupa mbolea ya God Roho is giving Mtakatifu you the itakayokuwezesha fertilizer of the Holy kushinda. Spirit that will enable you to conquer. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu. Miaka mitatu hii. Akasema miaka mitatu hii nimefanyaje? Naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu. Nikitafuta matunda juu ya mti huu. Nisipate kitu. Miaka mitatu hauna kitu. 3 years you don't miaka mitatu ulikuwa unaenda vizuri, ila hii miaka mitatu kuanzia 20 tuseme 2023 pale yote kuna mambo ya kwenda 24 yote 25 yote, yani unaangalia ukichunguza, angalia wapi ulianza kukwama. Unagundua mafanikio yalikuja 2021 2022 2023 vitu vikastaki, 24 vikastaki, 25 vimestaki vimekuwa vigumu. Habari njema nilionayo, hii 2026 vitafunguka hujawahi kuona. Seen before. Nimekuja miaka yote mitatu kamili, miaka mitatu hii. Miaka mitatu hii. Mbona hata nchi unaiharibu? Yesu anasema ukate. Mimi nakuombea Mungu asikukate. I'm praying for you, God shouldn't cut you. Mungu asikukate. Yesu anasema ukate. He says you should cut it off. Ona Yesu mwenyewe anachoka na watu wasiozalisha. He's tired with people that don't bear fruit. Yaani wewe unakaa kanisani, You mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, una sehemu yoyote unatumika. Mwaka huu kama usipoanza kumtumikia Mungu, kuna baraka utaziona. Amina. Amen. Na mimi hapa nataka nigongelee msumari. Kama una mwaka mitatu, ulikuja hapa 2022, 23, hata kama una mwaka mmoja, anza. Wangapi una mwaka mmoja miwili hapa kanisani? How many have 1 or 2 years here in church? Nitaanza mafundisho ya mentorship program ya watendakazi na watumishi. Utakapoanza kumtumikia Mungu, kuna mambo hautayaomba, kwa sababu Mungu anaangalia unapokuwa unamtafuta na kumtumikia. Mungu anadili na mambo yako, anapambana na mambo yako. Wewe focus kumtafuta, kumjua, soma neno, omba. Alafu mambo yote unayoyahitaji yeye anayajua, atakuwa anayafanya kwa muda wake na kwa wakati wake sahihi. Wangapi unatamani uanze darasa la utumishi? Wangapi mnatamani kumtumikia Mungu kwenye idara yoyote? Wangapi mnatamani? Wewe umekaa kwenye kiti muda wote, hata usipotamani utakuja. Hakuna cha mimi sijui ni dokta, sijui mimi nafanya kazi wapi. Lazima utenge muda wa kumtumikia nani? Hata kama ni risali moja, hata kama ni kwa part time. Wakinaruka walikuwa ni matabibu, madaktari hospitalini. Hakuna mtu yuko busy kama daktari hospitali. Madaktari ni watu wako busy, madaktari na polisi, yani hawana muda wa kupumzika. Askari na daktari wako busy sana, hawana likizo, hawana muda wa kazi. Yani yuko nyumbani ndo amefika hivi, anavua buti ya jeshi, anapigiwa simu rudi, anavaa upya buti ya jeshi, ili anakula chakula katikati, anamwambia kuna uhalifu huku umetokea, anakimbia. Daktari ile anakula, anambia mgonjwa kazidiwa, anakimbia. Lakini angalia Ruka alimtumikia Mungu pamoja na ubize wake aliokuwa nao. Huna sababu yoyote ya kujitetea mwaka huu kushindwa kumtumikia Mungu. Haleluya. Huyu anamwambia huu mti unaharibu hata shamba, ni ukate. Give me this tree to cut it off. Anasema nifanyeje? Ni ukate. Mbona hata nchi unaiharibu? Hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao. Umesikia? Hata kule magereza kule ndo kule kuzuri kabisa. Kule ndo kuna watu wa kuwasaidia. Mimi sasa baba, unajua huku magereza kazi ni nyingi, sina muda wa kumtumikia Mungu. Utamtumikia Mungu huko magereza, huko unakotumika, na wale watu wote watampokea Yesu. Kama ambavyo Mungu amewabadilisha watoto wako.
Unajua nataka nikwambie kitu kimoja cha ajabu sana. Huyu baba wakati ananizungumzisha na kunikumbusha ushuhuda wake, nikajaribu kutafakari. Nikarelate, mimi nilienda deep spiritual mode. Wakati mtoto wako unasema ana roho ya wizi, anaiba vitu, ikawa nikasema, siku ya kwanza nikamwambia shida ni kazi ofisi yako, roho inayofanya kazi, anaiba. Baadaye nakuja kumuuliza huyu baba, nakwambia mimi nafanya kazi magereza. Manake eneo la kazi la baba yake analodili na watu walioiba, walio nini, ile spirit anayopambana nayo kule magereza inakuja kwa mtoto wake, tena wa muujiza, anaanza kuiba. Tafsiri yake ni nini? Kama wewe unafanya kazi huku, je, mtoto wako naye utamleta huku gereza? Will you bring a child here to prison? Kama kuna mtu unanielewa. I don't know if somebody understands. Mtoto wake alipofunguliwa, when the child was delivered, maisha yake na baba na yeye akafunguka. The life of the father was delivered too. Eneo lako la kazi pia kitu kingine kinaweza kuathiri watoto wako. Yeye ni anafanya kazi magereza. He works in the prison. Mtoto wake anaingiwa roho ya wizi. And the child gets the spirit of theft. Sio kama unanielewa. I don't know if you understand. Sio kama unanielewa. I don't know if you understand. Mtoto anaingiwa roho ya wizi. Baba anafanya kazi magereza. And works in the prison. Anadili na wahalifu, wengine wezi, wengine wafungwa na nini. Mtoto anaingiwa ile roho. Leo kila eneo ambalo linaathiri familia yako na watoto wako la kazi, na watenganisha nao kwa jina la Yesu Kristo. Na watenganisha nao kwa jina la Yesu Kristo. Sema achia. Amina. Amen. Akamwambia maana inaharibu shamba. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao. Hata niupalilie. Niutilie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye. Kiroho samadi ni mafuta, ni Holy Spirit. It's the anointing of the Holy Spirit. Mtu yeyote ili astawi anahitaji rutuba. They need fertilizer. Mmea ili ustawi unahitaji rutuba. Na sisi watu wa rohoni au wa kanisa au wa Kristo wa Pentecost, ili tustawi kiroho na kimwili, tunamhitaji Roho Mtakatifu ndani yetu. Sio kama mtu unanielewa. Machangamoto yote, matatizo yote, kila unachokiona, ukipata rutuba ya Roho Mtakatifu, kila kitu chako kitastawi. Na leo nakwambia mwaka huu rutuba ya Roho Mtakatifu ingie, ustawi kwa jina la Yesu. Nao ukizaa matunda baadaye. Vyema. La usipozaa. Ndio ukate. Amen. Umeona? Piga makofi kwa Yesu Kristo. Give an applause to Jesus Christ. Mwambie jirani yako, tell your neighbor, Mungu amekupa mwaka wa neema tu. God has given you the month of grace. Mwaka huu usipozaa, this month if you don't bear fruit, mwaka huu usipokuwa na kitu cha kumshuhudia Kristo, mwaka huu usipokuwa na tunda ndani ya Kristo, utakatwa. You will be cut off. Yesu ana time limit. Jesus has time limit. Nami nakuombea mwaka huu namsihi Yesu aniachie wewe mtu wewe, aniachie wewe mtu wewe, nikutengeneze, nikuwekee samadi, nikumwagilie maji ya neno, nikuwekee rutuba ya Roho Mtakatifu. Na nataka nikwambie mwaka huu utazaa matunda 100 kwa kipimo kimoja. Amen. Haujaelewa vizuri wewe. Nasema mwaka huu utazaa mara 100. Anasema naye akapanda Isaka, akapanda mbegu moja, akavuna vipimo 100. Nami nataka nikwambie mwaka huu mmoja utavuna vipimo 100 in the mighty name of Jesus Christ. Ndio maana mwaka huu unaitwa the year of shifting and uplifting. Mwaka wa kuinuliwa na kuhamishwa. Upako wa Adulam. Adulam, watu walienda kwenye pango la Adulam wakiwa ni maskini, wana madeni.
wana dhiki, wana huzuni moyoni, lakini walipoingia kwenye pango la Adulamu wakahamishwa kwenye madeni, wakahamishwa kwenye huzuni, wakahamishwa kwenye dhiki, wakahamishwa kwenye uchungu, wakaingizwa kwenye viwango vingine, wakawa jemedari na jeshi la Daudi yapata watu 400. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuhamishwa na kuingia viwango vipya vya juu. It's the year of shifting and uplifting. Come on. Amen. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Nataka nikwambie mwaka huu hautakuwa mpotevu, hautapotea. Hata wewe uliyekuwa unakuja kanisani kwa kubipu kwa kupotea, mwaka huu unainuliwa na unahamishiwa kwa Yesu Kristo kamili. Amen. Hallelujah. Na mwaka huu naamini mwaka mpya, mwaka wa kuinuliwa na kuhamishwa. Mwaka huu naamini mwaka mpya. Wale wanaoendaga holiday naamini mwaka huu hawataenda, watakaa hapa, tutakuwa wote mwaka mpya. Haleluya. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka sana kwako. Nasema ni mwaka wa kuinuliwa na kuhamishwa. Narudia tena, ni mwaka wa kuinuliwa na kuhamishwa. Amen. Unajua unaweza ukahamishwa lakini ukahamishwa na matatizo yako. Unaweza ukahamishwa lakini ukahamishwa ukiwa mtu wa chini. Unaweza ukahamishwa lakini ukahamishwa na dhiki, ukahamishwa na maumivu ndani ya moyo, ukahamishwa na madeni. Sasa kabla hujahamishwa, Mungu kwanza anakuinua kwa viwango vingine. Ukishainuliwa ndipo unahamishiwa eneo lingine. Amina. Amen. Sikiliza nikwambie. Listen, let me tell hii you. spirit inafanya kazi. This spirit operates. Ukiinuliwa. When you're lifted. Narudia tena. Ukiinuliwa. When you're lifted. Alafu ukaendelea kukaa eneo lile lile ulilokuwa una maisha magumu. That you had the hard life. Zile baraka za kuinuliwa huwa zinarudi, unafeli. Narudia tena. Mungu akikuinua alafu ukaendelea kukaa eneo lile lile. Ndio maana watu makazini, serikali zina hekima sana. Ukiinuliwa ukapandishwa cheo, unabadilishwa ofisi. Kwa sababu huwezi kuinuliwa alafu kwenye ile ofisi yenu ya kama bwaro, alafu wewe unaitwa ndo commissioner sijui ya nini. Ukishainuliwa unapewa na secretary, unabadilishwa gari, unabadilishwa na ofisi. Mtu akishainuliwa lazima ahamishwe. Amina. Ndio maana ukiangalia mji mitaa kama ya Mbagala, Gongola Mboto kule Mbagala kuna vipaji vingi sana. Angalia waimbaji wa nyimbo za dunia, hata wengi wanatoka Mbagala huko, Tandale, gospel huko. Lakini wakishagainuliwa, wabunge wengine wazuri, mawaziri wanatokea huko. Wakishakuwa tu wabunge, wakawa mawaziri, ukiendelea kukaa huko utarudi kwa kawaida. Wengi wanahama. Waziri alikuwa huko kijijini huko, kapata ubunge kijijini akiwa tu waziri. Unashangaa amehamia Mikocheni, amehamia Masaki, nyumba za mawaziri. Mtu tu amepata ubunge kule anahama. Kule anawatumikia lakini anaishi kwingine. Mtu amepata, alikuwa mcheza mpira kainuka, anajenga Mbweni, Mbezi Beach, Ununio huku ndo anajenga. Masaki, Oysterbay. Goba sina uhakika na Goba. Haleluya. Mtu akiinuliwa tu, mtu akifanyaje? Akiinuliwa anahama. Angalia hata wale waimbaji wa nyimbo za duniani wameinuliwa, walikuwa wa Mbagala, Tandale, wameshahama, wanaishi Mbezi Beach, Madale, wapi. Kwa nini? Kwa sababu spiritually ukishainuliwa, kama ulikuwa unakaa huko Mbagala, Mapinga, wapi, lazima uhamie sehemu ambayo inafanania na watu wa aina ile, ndio uta maintain ile baraka ya kuinuliwa. Amina. Ukiendelea kukaa kati ya watu wa asili yako, utadrop tena. Huko mbele nitakuonyesha. Yesu alimwombea kipofu akiwa kijijini, akamtemea mpaka mate ya macho. Yule kipofu akaona. Yesu akamshika mkono, akaenda naye. Wakati ameenda naye nyumbani, Yesu maneno anayomwambia, anamwambia hata kijijini kwenu usiingie tena.
Nenda kasalimie Chomoka. Go and greet them and then come. Leo unaona hivi ulivyo, ukasema unahamishia maisha yako Msoma pale. The way you are, then you say you Ndugu love to yangu, shift to Musoma. mwaka mmoja wa pili unazeeka. 1 year, the second one, you get. Yani unatakiwa tu unaenda. You are supposed to go there. Ile wanaanza kukuchukua kodi When kodi they nini, start yupo to take the code, ushafyatuka na you auagi. already gone, and you don't Unapoingia say you usiage na kuja, na When you unapoondoka enter, don't usiage say na you ondoka. When you go, don't say you go. Utaondoka na vinyamkera You vya go kijiji. out with the witches of Mwambie the jirani yako village. unapoenda kwenu When kijijini, you go into your village, wasijua umeingia should not know wala that you usiage wakati wa kuondoka. should not say bye bye while you're going. Pigie Yesu makofi mengi, haleluya. To Jesus. Wanaamka asubuhi, wanakuja They wake up in the kugonga, morning wanaambiwa and they alishaondoka bwana, hayupo. Ukiaga utaondoka na When you say vinyamkela, bye-byes, you go out. utaondoka na You maroho, go out with spirits. utaondoka na seti baka wewe, Out with sadness. utaondoka na roho ya kijiji. You go back with the spirit Mwambie of the acha village. kuagaaga kijijini, acha kuagaaga. In the village. Unaaga nini? Why are you saying bye? Yeyuka tu. Just disappear. Amena. Amen. Mwambie yako yeyuka. Tell your neighbor disappear. Hakuna roho mbaya There is no bad kama spirit. roho zinazofanya kazi kwenye As the vijiji spirits that tulivyozaliwa. operate in the Leo villages nakuhamisha that are leo. found. Today I shift you. Leo nakuhamisha kwa jina la Today I Yesu. shift you in the name of Hata Jesus. kijijini Even hawatakupata in kwa the jina la village, Yesu they won't Kristo. get you in the name of Jesus Christ. Haleluya. Hallelujah. Mshike mkono jirani yako, mwambie Tell your hama. neighbors and tell them shift. Mwambie jirani yako hama. Tell them shift. Mwambie jirani yako hama. Tell your neighbor shift. Marko sura ya 8 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema wakafika Bethisaida. Wakafika Bethisaida. Wakamletea kipofu. Wakamletea kipofu. Wakamsia mguse. Wakamsia mguse. Akamshika mkono yule kipofu. Akamshika yule mkono kipofu. Akamchukua nje ya kijiji. Akamchukua nje. Mwambie yako nje ya asili yako. Say out of your nature. Nje ya ndugu zako. Nje ya eneo lenu. Out of your place. Hapo mimi niwashangae. Si mwende kusalimia kwenu tu wakati mwingine mpaka mwaka. Yaani ndio mmefanya visherehe vyenu huko. Hapa mnakuja mnatusumbua tuanze kuwafungua upya. Kwa nini uende Disemba? Why should you go in December? Nenda hata mwanzoni mwa mwaka, katikati, au mwezi wa 11 au ile mwezi wa 12, pata Krismasi, chomoka hata ujaaga. Wewe unakaaje mpaka unaingia majira mapya, unaingia mwaka mpya mwingine? Krismasi inatosha, 27, 28 umechomoka. 29 unaanza kujikunguta mishale, 30 unaendelea kujikunguta, 31 unaingia mwaka mpya. Ukiwa na jambo lingine, sasa hapa mnaanza tena, tutaanza toka Meme, toka wapi Singida, toka wapi Manyara, toka wapi Bukoba, toka wapi Moshi, toka wapi, natoka wapi Nansia Ukelewe. Sasa unaanza kujiuliza haya maroho yametoka wapi? Mwambie yako usikae kwenye kijiji mpaka kuingia majira mengine. Haleluya, mpigie Yesu makofi mengi. Unaanza kushika nene mimi nani? Mimi nimetoka Msoma, nimetoka wapi Tarime, nimetoka Machame, nini? Unagundua umekaa huko mpaka wamekukariri, unataka wapi? Unataka wapi? Kiela. Shida ni nini? Kumbe watu wamekaa mpaka roho ile imewaingia. Na kata mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo. Kama wamebaki na kumbukumbu zako, kama wamebaki na rekodi zako, nazifuta kwa jina la Yesu. Amen. Nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nazifuta. Amen. Sema kumbukumbu zangu, rekodi zangu, kama ni kwa nia mbaya zimebakishwa huko kijijini, nazifuta kwa jina la Yesu. Rekodi za watoto wangu, rekodi za mke au mume wangu, rekodi yoyote ya chochote nilichokifanya, yeyote aliyenisalimia, yeyote aliyenitembelea nilipokuwa kule kijijini, kama alikuja kwa nia mbaya, ninafuta. Amen. Angalia hapa akasemaje?
Akamshika mkono yule kipofu. Akamchukua nje ya kijiji. Akamtemea mate ya macho. Akamwekea mikono yake. Akamuuliza, waona kitu? Unaona kitu? Akatazama juu. Akasema, naona watu kama miti. Ona vifungo vya kijiji vivyo vigumu. Nataka nikuonyeshe ugumu wa vifungo vya asili za vijiji. Asili alikozaliwa. Wakati Yesu anaenda Bethania au Bethsaida pale, Yesu alikuwa ametoka Prayer Mountain. He came from the prayer mountain. Zaidi ya 12 hours. More than 12 hours. Aliwaacha wanafunzi wavuke mpaka ng'ambo. Yeye akaenda kwenye maombi masaa ya saa 9 jioni. Anatoka kwenye maombi saa 9 za usiku. 12 more than 12 hours anaomba. At 2 o'clock, more than 12 hours praying. Ile nguvu ya maombi, akaanza kutembea juu ya maji. And he started to walk on the waters. Akataka kuwapita. And he wanted to pass them. Sio wewe, akawaona wakaenda. Walipofika ng'ambo ilikuwa ndio Bethania, Bethsaida wanakutana pale kijijini, wanakutana na mtu mwenye pepo la upofu. Remember, angalia masaa ambayo Yesu ameomba. Look at the hours more that than Jesus 12 prayed. hours. More than 12 hours. He was praying. Alikuwa naomba. Lakini angalia energy kubwa. Na hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia ambayo Yesu ametumia energy kubwa kwenye muujiza wowote kama aliyoitumia kwa yule kipofu. Lakini kumbe shida kubwa ya ile spirit ilikuwa ni strongholds. It was a stronghold. Ilikuwa ni roho ya asili ya pale. It was a stronghold of that place. Kwa Yesu wale watu walishazoea maombi, wamekulia kwenye kawaida, labda ni Pentecostes, wanajua namna ya kutoa pepo na kumwombea mtu akapona. Nataka nikusaidie uelewe. Walikuwa wanajua namna ya kumwombea mtu na kumtoa pepo au kumponya. Ndio maana Yesu anapofika wanamwambia, wakamsi, manake wakamwelekeza amwekee mikono juu yake. Manake hao watu walikuwa wanaelewa. They was understand. Walielewa. Wanafahamu. Na walikuwa wanamwangalia Yesu, wanasema huyu kama kuwekewa mikono ishawekewa sana. Wanamwelekeza njia zao ambazo wameshazitumia. Lakini wanajua chanzo cha huyu mtu tatizo ni hapa. Kwa hiyo hakuna namna atapona. Nachotaka kukuambia tena hapa, katikati ya hii safari, kuishi kwenye mwaka, living in a year, au kutumia silaha, or using the word, au kupewa kitu ambacho hujawahi kukitumia, sio desturi yako, it is not your custom, kitakuletea shida. It will give you problems. Watu wengi a lot of people, wanapoingia miji, when they enter into cities, au mwaka mpya, au wanakutana na watu, or they meet people, wanafundishwa vitu ambavyo hawajavizoea. Unaambia sisi tunafanyaga hivi, you tell them we do this, wewe vaa hivi, dress up like this, be like this. Nataka nikwambie, mavazi ambayo hujazoea kuyavaa, ukiyavaa utapendeza. Silaha ambayo hujazoea kuitumia, ukienda nayo vitani utapigwa. Ndio maana Daudi alikuwa amezoea kutumia jiwe na kombeo. Alipoenda kwa mfalme, mfalme anampa chakula, ni kizuri sawa, lakini sio wakati wake. Anampa mavazi ya silaha, modern tools for the war, kwa ajili ya vita. Anampa vifaa vya kisasa, ngao, mavazi na drili. Lakini Daudi alipovifaa vile vifaa, akagundua hawezi kuvitumia, japokuwa ni modern, lakini sio vyake. Akaviweka pembeni, akaambia nitatembea na imani niliyoizoea. Akaenda akamwangusha adui. Ndivyo ilivyo. Unapoenda sehemu hujazoea, usiharakisha kutumia vile vitu wakati una vita mbele yako. Kesho una interview, leo unakaribishwa mahali, unapewa tu vyakula, kisa ni sehemu fulani ya mheshimiwa, unafukia, tumbo litakuvuruga. Sasa tumbo lako halijazoea hivyo vyakula. Mwaka huu tumia ulichokizoea, mbele kuna ushindi mkubwa sana. Amina. Amen. Hao watu wanamwambia Yesu, these people told Jesus, mwekee mikono juu yake, lay hands on him. Yesu alipotaka kuweka mikono, when Jesus wanted to lay hands, akaangalia, and he looked, akagundua tatizo kubwa sio kuweka mikono. It is not laying hands. Tatizo kubwa
The greatest problem. Liko kwenye hiki kijiji. Is in the village. Liko kwenye ile eneo ambalo huyu mtu amezaliwa. Is in the place where that person was born. Na Yesu alijua tatizo. And Jesus knew the problem. Maana Yesu aliyatambua matatizo kabla hajaanza kuyaombea. Jesus recognized the problems before he prayed for them. Ndio maana siku moja amekutana na wanafunzi. Wakakutana na mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi kati ya yeye ama wazazi wake? Yesu alipoangalia ule upofu wa ile kipofu akawaambia, hakuna aliyetenda dhambi, sio yeye wala sio wazazi wake kumfanya mtu huyu kuwa kipofu, bali ni mwana wa Mungu apate kutukuzwa katika upofu wake. Lakini kwa kipofu huyu ilikuwa kesi tofauti. Kwa kipofu huyu chanzo cha upofu wake na vifungo vyake vilikuwa hapa kijijini. Tunaweza kuwa na matatizo yanafanana, tunaweza kuwa na changamoto zinafanana, lakini vyanzo vyake vikawa tofauti. Amina. Amen. Amina. Amen. Hakuna Yesu sehemu ametumia nguvu kama hapa kudili na spiriti za asili ya kijiji ulichozaliwa. Ni ngumu mno kufunguka. Angalia Yesu nguvu anayoitumia. Biblia inasema akamtoa, akagundua huyu nikimwekea mikono hapa kama hao wanavyonishauri aponi huyu. Na wale watu wanamwangalia, wanasema huyu anapoteza muda huyu. Yesu akagundua hili tatizo ni la hapa. Kwa kusema niliombee hapa litaleta shida. Akamchukua nje ya kijiji. Alafu angalia nje ya kijiji namna ambavyo Yesu anahangaika na ile pepo kipofu. Yesu anatumia silaha hajawahi kutumia. Anatumia mpaka mate. Anamtemea mate ya macho tu. Alafu bado mate hayatoshi, anaweka tena na mikono juu ya macho yake. Alafu anamuuliza yule mtu, fungua macho. Akasema unaona nini? Ninaona watu kama miti inaenda. Huyo mtu hajapona. Angalia hiyo nguvu anayoitumia Yesu. Mate, mikono ya Yesu, so mikono ya roringa. Mikono ya Yesu, lakini bado mtu haponi. Biblia inasema Yesu akaweka tena mikono yake. Mara nyingine akamwombea tena. Alipomwombea, Biblia inasema akamwambia fungua tena uangalie mara nyingine. Anasema alipotazama akuona kitu, lakini akatazama sana. Neno sana Biblia inaweka kwenye mafumbo au kwenye mabano, in a parable. Neno sana manake muujiza ukutokea muda huo, kulikuwa na mwendelezo. Manake alifumbua sana, alitumia muda sana. Baadaye akaona vyote wazi wazi. Yesu anashusha pumzi, ili pepo limeenda. Lakini point anayomwambia, kijijini kwenu usiingie tena. Ama umeshainuliwa, sasa amishwa. Nami nataka nikwambie mwaka huu usifanye upako. Gharama tunayoilipa kukaa maombi na kufunga mpaka wewe unakishuhudia hicho unachokishuhudia, ndugu zangu, ni gharama kubwa mno. Usichezee muujiza Mungu anaokuwa amekutendea. Usirudi tena kwenye zile tabia za zamani. Usirudi kwenye ile asili ya kwenu. Usirudi tena dhambini. Gharama ya mpaka mtumishi amekupa huo muujiza au huo muujiza umetokea kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ni kubwa mno. Hebu tunza huo muujiza. Usirudi tena kule ulikokuwa. Kaa kwa Yesu nyumbani kwake. Hebu mnaonea hata watumishi huruma jamani. Hii kazi ni ngumu. Mpaka unamwona mtu ameshuhudia hapa. Until you see someone testify here, it's not a joke. Narudia tena, kazi ni ngumu. I repeat, this work is very difficult. Very difficult. Very difficult job. Ni ngumu. Na ukiuliza watumishi wote wa kweli wa Mungu, watakwambia sisi hatujawahi kuchagua hii kazi. Tulijikuta tu tumekamatwa tuko kwenye hii kazi. Watumishi wote wenye nguvu au wa Mungu wa kweli, wengi watakwambia hatujawahi kuchagua hii kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana. Mwaka huu
This year, usimchekeshe shetani. do not play around with the devil. Waswahili wanasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Usiende kwa Mungu kwa mazoea. Usicheke na mtu anayekuharibia imani. Usicheke na pepo. Usicheke na shetani. Piga, shughulikia shetani mpaka arudi kuzimu alikohukumiwa kukaa. Don't smile with demons. Don't smile with demons. Don't smile with Satan. Don't smile with darkness kingdom. Don't smile for anyone. Mtu yeyote anayetaka kurudisha nyuma, mwache kabisa. Yani usimuentertain. Push out. Bora ubaki na watu wachache kwenye maisha yako, lakini ambao wako supportive kwako. Kuna watu mmewaweka kwenye maisha yenu ni kama miwa, ni watamu, mnawafurahia, mnawakumbatia, hamtaki kuachia sababu ya ule utamu walionao. Lakini ndo wao, unapokuwa umejisahau, wanageuka wanatupa sumu, wanatupa sumu, wanatupa sumu, wanatupa sumu. Unatafuta na feri wapi? Mbona siendi? Mbona sisogei? Mbona vitu vyangu vinalingi? Mbona mambo yangu yanaharibika? Kumbe kuna watu mmewakumbatia kama miwa, na ndo wanaotupa sumu. Leo hiyo miwa iliyojivisha utamu kumbe ni majoka. Leo tuna expose kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akamwambiaje? Malizia. Akamshika mkono yule kipofu. Ndiyo. Akamchukua nje ya kijiji. Akamtemea mate ya macho. Akamwekea mikono yake. Akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu. Akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake. Naye akatazama sana. Akawa mzima. Akaona vyote wazi wazi. Akampeleka nyumbani kwake. Akisema, hata kijijini usiingie. Msifikiri mimi sivipendi vijiji vyenu, utasema wewe Roringa kwa sababu unatuambiaga una hata kwenu, ujui kwenu. Kwani hujaona dada zangu Dodoma? Si ningeenda huko Msagari huko Pwapwa huko nikatafuta si dada zangu hawa, nikiwauliza si watanionyesha. Lakini sitaki hata kukijua hicho kijiji. Cha nini? Nishakuja nyumbani kwa Yesu. Kijiji cha nini? Kijiji cha nini? Wewe una bondi kwa sababu hujakulia huko. Sisi tuna bondi. Haya, mwenye bondi endelea na bondi yako. Wewe mwenye bondi, haya. Mimi ni ushauri tu. Amina. Amen. Roringa unatuzuia tusiende vijijini kwetu. Sijasema usiende, ila nenda kwa uangalifu na usientertain kukaa sana na kuagaaga kila na usiongee mambo yako kule, watu wasikuelewe. Yani unaingia wajakuelewa vizuri, umetoka. Amina. Lakini pia usiende mara kwa mara. Yani kama desturi, kwa sababu ukienda mara kwa mara pia watakupigia target. Watasema ile alitutoroka mwisho wa mwaka atarudi. Kwa wakishajua majira, wachenge hadi majira. Mwaka huu umeenda mwisho wa mwaka, mwakani unaenda mwezi wa 6. Mwakani unaenda mwezi wa 4 Pasaka. Mwakani unaenda kwenye siku ya uhuru. Yani wasikuzoee. Wasikuzoee. Si unanielewa? I don't know if you understand. Wasikuelewe. They should not understand you. Washajua desturi kwamba kila Disemba atakuja. Hii ametutoroka. Disemba atakuja. Krismasi atakuja. Mwaka huu umeenda Krismasi, mwakani unaenda Pasaka. Mwaka mwingine unaenda sikukuu zaidi. Mwaka mwingine unaenda mwaka mpya. Yani hawaelewi. They don't understand. Lakini ukiwachenga hiyo nasema tumsubiri Krismasi, lazima atarudi na watoto wake. Ukiwachenga tena nasema tumsubiri Krismasi, atarudi. Krismasi arudi. Afu wewe haurudi. Hawakuoni. They don't see you. Muda wajatarajia Pasaka wasiotarajia. Huyu hapa. And then you're back there. Wanasema mwakani atarudi Pasaka kama ya mwaka jana. Ile wanasema Ramadhani Idi ile Mbaraka Idi. Alafu wewe Mkristo mlokole unajua mpiga maombi. Huyu hapa huko pale. And then you go there. Nasema akaja. Hiyo itakusaidia. Lakini kama unaona mimi nakuonea wivu na kijijini kwenu, if you see that I'm jealous with your village, go on. Kazi yangu utarudi, nitakufungua. I'll come back to deliver you. Pigie Yesu makofi mengi. Give an applause to Jesus.
Sasa ndugu zangu, now brethren, kama Yesu mwenyewe if Jesus himself anamaliza kutuponya, alafu anatusisitiza tusirudi kijijini, emphasizes that we don't go back to the village. Hebu fikiria, Just Yesu mwenyewe Jesus himself anamaliza kutufungua, alafu anatusisitiza kwamba tusirudi wapi? Kwenye vijiji vyetu vya asili. Unawaza nini kwenye hilo? What do you think of that? Unaona kwamba kuna shida kubwa tunakotokea. Do you see that it's a problem? Kuna vitu unaweza kuhangaika navyo. There are things that you may struggle with, but they come from the kuanzia leo. From today, usiwaze ya nyuma. Do not think of the past. Umeshafika nyumbani kwa Yesu. You're already in the house waza of ya Jesus. Yesu Kristo. Think of Jesus Christ. Amina. Amen. Unapoingia huu mwaka, when you enter this year, ukiacha tu kuhamishwa na kuinuka, if you let go of uplifting and ili uweze kutulia, that you can be calm, usiwaze vitu vya nyuma vilivyowahi kukukuta. Mimi nataka leo nikupe time ya kulia, to cry, na kutangaza msamaha, and to announce forgiveness, na kuachilia, and to release, ili uanze mwaka kwa furaha. That you start the year with joy. Uliachwa, ulikuwa ni mchumba ulimpenda sana, mlifanya maendeleo, and you had progress, and they don't want you alikudhalilisha, bado umemweka moyoni, na alishaolewa, alishaoa, alisha move on, wewe bado umemweka. Let them go. Acha waende. Waache. Let them go. Wewe unang'ang'ana naye wa nini? What are you holding on to them? Kashaolewa. They are already married. Kaishaoa. They've already married. Unaendelea naye wa nini? Why are you going on with them? Unaendelea kumtunza moyoni ili nini? You continue to keep them in the heart, so that what? Sitokaa nimsamee. I won't forgive them. For what? Kwa ajili gani? Kusamehe ni kwa ajili yako mwenyewe. Forgiving is for you. Kusamehe ni kwa faida yako. Forgiving is for your own benefit. Kumove on na maisha mengine yakaendelea ni kwa faida yako, sio kwa faida ya yule. Ninakusihi mwanangu wa kike na wa kiume, kwenye haya maisha lazima ukubali vitu vingine viende, lakini wewe uendelee mbele. Kubali aina ya watu wengine wakikukataa, kubali kuwaacha, usiwang'ang'anie. Do not hold on to them. Kubali mambo yaende. Accept things to go. Hata kama walikuwa wazuri kiasi gani, moyo utakuuma wametoka, moyo utakuuma wameenda, lakini baadaye utapona, maisha yataendelea. Kuendelea kukaa na bitterness, offense, ni kuharibu mfumo wa maisha yako ya baraka. Ruhusu clear heart, your spirit, roho yako, clear heart, free spirit. Mwaka huu utaona mabadiliko na matokeo makubwa sana. Usianze mfungo eti nafunga. Unafunga, tunafikiri wewe unaomba umezama rohoni, maombi ya rehema. Kumbe umekumbuka ulivyotendwa, ulivyoishiliwa njiani. Unamkumbuka jamaa, na mbaya zaidi wakati wa maombi ndio unaona picha zake akiwa yuko kwenye vieti na baby, alivyopendeza. Tunafikiri uko kwenye maombi, kumbe uko umezama rohoni, kumbe unalia uchungu, unalia mapenzi, unalia mahusiano, unalia maumivu. Si tunafikiri yuko rohoni, kumbe unakumbuka mambo ya nyuma. No. Mwaka huu usililie mwanadamu awaye yote, usililie mambo yote yaliyokuumiza nyuma. Mwaka huu lia mbele ya Kristo Yesu Kristo aliye hai. Mtikise mkono jirani yako, mwambie jirani, neighbor, shetani hataona machozi yangu tena. The devil won't see my tears again. Ni kweli naumia. It's true I'm hurt. Inawezekana ni kweli aliniumiza. Maybe true that lakini kulia mwisho mwaka jana. But crying, it was the end. Mwaka huu silii. This year I'm not crying. Mwaka huu simlilii. This year I'm not crying for them. Hivi vitu vinachelewesha sana baraka za Mungu. Those things delay the blessings of God. Huku unafikiri watu hawaombi? Watu wanaomba sana. People pray so much. Sana. People offer so much. Sana. People fast so much. Shida, but the problem is their prayers. Free spirit. The free spirit. Free spirit. Roho. Wokovu wako. Your salvation. If you are not free spirit, kama hauna roho, you will never succeed. Hauwezi kufanikiwa. You will never grow up in Christ. Hauwezi kukua ndani ya Kristo.
Free spirit. Roho huru. Gusa kifua chako, sema free spirit. And say free spirit. Free spirit. Roho huru. Free spirit. Roho huru. Free spirit. Roho huru. Pigia Yesu makofi mengi. Give an applause to Jesus. Angalia Isaya 43. Look at Isaiah 43. Mstari ule wa ngapi? Wa 9. Verse 9. Kuanzia mstari wa ngapi? Isaya, umefika Isaya? Umefika Isaya? Amen. Soma. Kuanzia ule mstari wa ngapi? Wa 18. Isaya sura 43 mstari wa 18. Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke. Yaani mwambie jirani yako, unalielewa hili andiko? Tell your neighbor, do you understand this scripture? Mwambie jirani yako, usikumbuke. Tell your neighbor, do not remember yale mambo ya kwanza. The first things. Mshike mkono, mwambie usikumbuke zile hasara za mwaka jana. Remember the loss last year. Usikumbuke wale waliokuumiza mwaka jana. Mwambie usikumbuke. Tell them, do not remember. Mwambie usifanyeje? Tell them, do not remember. Usikumbuke mabezo waliokubeza. Do not remember the mockery. Usikumbuke maneno mabaya waliokunenea. Do not remember the evil words. Usikumbuke waliokusingizia. Do not remember. Usikumbuke hata maandamano ya yale yaliyotokea. Do not remember even the riots that happened. Usikumbuke hata wale watu waliouawa. Do not remember mwambie Mungu asante, mimi ni mzima. Hata kama nilipoteza ndugu yangu, mpendwa wangu, au Mtanzania mwenzangu, mimi umenipa uhai, maisha naomba yaendelee. Sababu ukikumbuka wengine mtaota zile maiti, mtaota ile kitu itakurupuka, utashangaa roho inakufuata. Omba Mungu acheze na moyo wako, usikumbuke. Na usiseme tu sikumbuki, lakini ukikaa peke yako chumbani umelala wakati unautafutia usingizi, unaanza kuwaza. Anasemaje pia? Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Wakati unautafuta usingizi, usianze kuwaza, unahesabu kenchi. Nimemsamehe lakini sitamsahau. Unaanza kuimagine alivyokuwa, unamuwaza hivi, unawaza ile alivyokusema, ndoka usingizi kana kupitia. Lazima utaota ndoto za ajabu. Amina. Amen. Sahau. Forget. Amina. Amen. Anza upya. Umesikia kijana wangu? Kwa bora leo nimekuona. Sahau. Forget. Anza upya. Hata kama ni mke wako, mume wako, au alikuinukia wakakutukana. Unaanza, mimi nilivyokuaga kweli maisha haya. Mimi nilikuwa ndo nawasupport. Mimi nimewasomesha wa ndugu zangu. Mimi nimejitoa nikawa sili chakula vizuri ili wao waende shule. Leo unanifanyia hivi. Leo hivi. Leo hivi. Hiyo ni kujiumiza na kujichelewesha baraka. Mwambie nilifanya kama sadaka. Baada ya sadaka, sadaka haikumbukwaji. Yote sikutarajia kuvuna. Asante Yesu kwa sababu ulinitumia mimi kumvusha huyu pale. Asante na kushukuru. Alafu kaa clear heart, endelea. Nataka nikwambie watu watakuuliza, mganga wako ni nani? Maana watu wanaamini uchawi zaidi. Kwani unasali wapi? Kila wakiwa wanaangalia wanasema anafeli. Wanakuta kila wiki una kitu kipya. Kila mwezi una kitu kipya. Kila mwaka una vitu vipya. Walishasema unafeli, unapotea kwenye ramani. Watashangaa kila wakati wakikutana na wewe una ramani mpya. Una ramani mpya, una ramani mpya, una ramani mpya. Usikumbuke. Do not remember. Mwambie yako usikumbuke. Tell your neighbor, do not remember. Do not remember. Wala usifanyeje? Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya. Nitatenda neno jipya. Sasa litachipuka. Sasa litachipuka. Je? Hamtalijua sasa? Hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Hadi yale magumu mwaka huu Mungu anafanya njia hata mahali haiwezekani njia. Yaani yale mambo ulijaribu pakawa hamna mlango wa kupita. Hamna mlango kabisa. There was no door. Wanakuambia hili swala lako hili. And he said this. Hili sijui itakuwaje. Hili gumu. I don't know how it will be. Hili gumu.
katika wahubiri ambao Mungu nasema alinipitisha sehemu ambayo njia haiwezekani kufunguka, lakini Mungu akanipitisha na mimi ni mmoja wao. Yani sehemu ya time of no return, yani huko mwisho kabisa kila kitu kimeisha kimwili, yani no way. Unapakwenda, unapakuomba mtu msaada. Mungu ndiye alikuwa anaanzia hapo hapo. Anatengeneza njia, uelewi inatokea wapi, jambo linasogea. Nataka nikwambie ndivyo ilivyo mwaka huu. Yale mambo ambayo wanadamu walishasema hayawezekani, ulishatafuta mlango wa kuyafanyia, njia ya kuyatokea, njia ya kutokea ikagoma. Mwaka huu Mungu anatengeneza njia hata jangwani. Narudia tena, kuna mtu Mungu anakutengenezea njia hata jangwani. Nasema kuna mtu Mungu anatengeneza njia sehemu ambayo ulikuwa unajua haiwezi kupatikana njia, lakini ndipo Mungu anakupitisha hapo hapo. Leta high five kwanza. Wewe unasahau. Hakuna sehemu yoyote. There is no place. Wanadamu wamesema haiwezekani. No. Anything. Haiwezekani, tulia. That is not possible. Yule ndugu yetu Godfrey alisema huyu tu mwende nyumbani. Siku tu ataishi kadhaa. Leo ana zaidi ya mwaka yuko hai. Yule dada, yule mke wa Masanja alisema aende, hawezi kuzaa sasa hivi, atumie tu dawa tumfanyie operation. Lakini wakati anasema hawezi kuzaa sasa hivi wala kubeba mimba, ndio muda akabeba mimba. Sio kama kuna mtu unanielewa leo. Sio kama kuna mtu unanielewa leo. Yale mambo ambayo amesema kwako hayawezekani, nataka nikwambie ndio Mungu anaenda kuyawezekana, ndio Mungu anaenda kuyawezesha. Ili yeye aitwe Mungu, lazima afanye na ashughulike yasiyowezekana kuwezekana. Come on, glory. Say fire. Kwa huu mwaka utakuwa wa maajabu. Mwaka wa maajabu. Kwa sababu yale ambayo wanadamu walishindwa kwako yakiwezekana kwao ni maajabu. Mwambie jirani yako, naomba usinisababishe nisikose maajabu. Tell your neighbor, do not cause me to lack wonders. Mimi siyatafakari ya zamani tena. I'm not thinking of the past again. Wala siyakumbuki kuanzia sasa. And I won't remember them from now on. Mwambie acha waseme. Say let them talk. Acha waongee. Let them talk. Mimi ninaye Mungu wangu. I have my God. Mwambie acha waongee. Let them talk. Yale ya zamani. The ones of the past. Lakini mimi nina maisha yangu ya leo. Mwambie rafiki, adui yangu, mimi sikuchukii na kuombea rehema, ili Mungu akupe miaka mingi ushuhudie mwenyewe kwa macho. Haleluya. Mwambie wale mnaoongea maisha yangu ya zamani, ongea ya sasa. Mambo yamebadilika. Tazama, nitatenda neno jipya. Nitatenda neno jipya. Sasa litachipuka. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Mwaka huu kuna kitu kinachipuka. Kuchipuka maana yake ulishaanza kikafa, ulishaanza kikakatwa, ulishaanza kikakauka kwa sababu ya nyuma. Kuna vitu ulishaanza vikaharibika. Mwaka huu Mungu anaenda kuchipusha kitu kipya kwako. Mungu anaenda kuchipusha kitu kipya kwako. Kama ni neema, walifikiri imeondoka, inachipua kwa kasi. Narudia tena, nasema kama ni neema, walisema imeondoka siku hizi, nasema sasa ndio inachipua kwa kasi. Amen. Kama ni kuomba, walishasema roho ya maombi imeondoka, ndio utaomba zaidi. Kama ni utumishi, walishasema ndo ameferi, ndo aendi asogei, wako vile vile, ndo unachipua kwa kasi. Chochote kilichokuwa kimekauka, kimeharibika, kimekatwa, kinaenda kuchipua kitu kipya. Amen. Je, hamtalijua sasa? Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Nitafanya njia hata jangwani. Na mito ya maji nyikani. Mito ya maji hadi nyikani. Wanyama wa kondeni. Wanyama wa kondeni wataniheshimu. Wataniheshimu. Mbweha pia na mbuni
mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zako. Mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi zaidi. Wewe utangaze sifa zake. Tangaza sifa zake kwa makofi yako. Zitangaze sifa za Bwana kwa makofi yako. Zitangaze sifa za Bwana kwa makofi yako. Ya shika niliyokuanza nayo leo. Hold on to what I started with you. Shika tu pointi chache. Just hold on to few points. Shika hivi. Just hold on to this. First of all, kubali kuama. Accept to shift. Amishwa kiufahamu, be shifted mind, kimtazamo, in attitude, kihisia, in kiimani, in faith, na kifikra. And in thoughts. Ama shift. Kwamba sasa nimeingia mwaka mwingine. I'm entering to another year. Amina. Amen. Ukishahama, when you shift, mwambie Yesu, tell Jesus, sitaki kurudi kwenye ndoto zile. I don't want to go back to those dreams of setback. Niko shule, I'm in school, nimevaa uniform, I'm wearing a nyumba uniform, ya zamani, the past vitu house, vya zamani, the past things, watu wa zamani, past people, mahusiano ya zamani, past relationships, vyumba vya madarasa vya zamani. Past classes, sitaki hata hiyo ndoto. I don't want those dreams. Nimeama. I have shifted. Kisha toka hapo la tatu, when you come out of then grade 3, mwambie Mungu, tell them, tell God, you have promised me. Umeniahidi. You have promised me. Utafanya njia hata jangwani. Even in the wilderness. Mito ya maji the rivers, hata nyikani. Even in the lakini zaidi ya yote, but most of all, utachipusha jambo jipya. Yale yaliyokuwa yamekufa yachipushwe. It shall be spring forth. Jambo la 4. The fourth thing. Wakati la 3 linaendelea, hautaliona la 3 likitokea kama ulifanya hili la 4. If you've done the fourth one, pambana na nafsi yako. Battle with your soul. Fanya vita ya nafsi with the soul juu ya kusamehe. Upon forgiving. Wasamehe wote waliokukosea. That are wrong against you. Bila wanasema bila vigezo. Without even them having the qualifications. Bila masharti. Without any conditions. Wasamehe, forgive them. Wasamehe. Without any condition. Bila masharti yoyote. Wasamehe. Forgive them. Alafu kisha wasamehe. When you forgive them. Namba 5, muombe Roho Mtakatifu. Pray to the Holy Spirit. Usahau vitu vyao. That you forget the things. Na uwasahau na wao. And you forget them. Yani usiwatunze. Do not keep usiwakumbuke. them. Do not remember wala usiwatafakari yote waliyofanya. Do not think of all they've done for you. Namba 6. Number 6. Utazitangaza sifa za Bwana kwa watu wote unaokutana nao. Na mwisho hiyo 6 ndio imebeba namba ya mwisho wa mwaka 2026. Ni mwaka wa kutangaza sifa za Bwana. Ni mwaka wa kuinuliwa na kuhamishwa na kutangaza sifa za Bwana, sababu unaanza upya. Na usimng'ang'anie mtu ambaye hakutaki. Usimng'ang'anie mtu ambaye anakukataa. Let them go. Waombe. Pray for them. Alafu waache. And then leave them. Nenda na wanaoenda na wewe. Go with those who go. Tembea na wanaotembea na wewe. Watakusaidia kusahau maumivu. Watakusaidia kusahau kutafakari maumivu. Watakusaidia kukuinua. Hata ukianguka, kwa sababu wanakupenda, watakuinua. Hata ukidondoka, watakuvuta. Hata ukibaki nyuma, watakusogeza. Hata ukishindwa kuomba, watakuombea. Lakini punguza watu wanaoizunguka meza yako na sahani yako ya chakula wakati hawana nia njema. Wahudumie huko. Serve them there. Kula chakula nalo huko. Eat food with them there. Lakini kwenye meza moja, but on the same table, ukigundua roho ndani yao, utaumia. Mungu aliwaleta kwenye meza yako ili uwajue akina Yuda. Ukishamjua Yuda, usirudi kufanya naye tena chakula mezani. Baada ya Yesu kula naye chakula mezani, akamjua Yuda na Petro. Yesu hakurudi tena kukaa mezani na Yuda. Hao watu ukishawajua kwenye meza yako, usiwarudishe tena kwenye mifumo ya maisha yao. Waachilie, wakae mbali. Wahudumie kule, wasaidie kule.
Yesu baada ya kumjua Yuda alimwacha kukaa naye tena mezani. Alivyomjua Petro akuambatana naye tena, alianza kumpa maelekezo huko. Alimhudumia huko. Petro anarudia kutaka kumkana mara ya pili. Yesu anamtokea njiani. Petro anataka kunirudisha msalabani mara ya pili, lakini hakukaa naye kula chakula. Mwaka huu ishi kwa kuishi na kuchukua precaution. Jipende we mwenyewe kwanza na umpende zaidi Mungu. Utafanya maendeleo ambao hujawahi kuyafanya. Utafanikiwa ambako hujawahi kufanikiwa. Kwa sababu waliokuwa wanakuzunguka ulikuwa unawaamini, unawapa siri zako, unawaambia mambo ambayo hujayakamilisha kabla hayajakamilika. Wakiyaongea adui anayaharibu kabla hajafanikiwa. Usiongee mambo yako, usiwaambie habari zako, usiwaambie mipango yako. Waone tu imeshatokea. Imeshakamilika. Nyamaza, mwambie Yesu. Hii ni Hallelujah TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Hallelujah ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram TikTok kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa kwanza darasani lakini hawafika chuo kikuu. Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga. Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni. Sikiliza pia Hallelujah FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa. Kuna nguvu ndani.